unakuja ukufanya hii story yenye ya mtoa hii ya tunaenda shule unataka kwenda na yeye mbona uwezi wacha mtoto huku na uende tu kivyako vyako hapo unapata bwana huko pia baby bella tuambie tu kweli bwana ni Yesu Hello guys, this is True K TV kama kawaida tusema shukran kabla na pia tukimalizia. Na ni nyumba leo nimetembelea with the different people. I'm here with my elder sister and my shemeji, the wife of my brother. So okay, to cut the story short, sawa, tuko hapa na nataka kwanza mimi ndio naitangwa Masi, sawa. Mimi ni sitake mkubwa. Nataka kujua nini endelee huku. By that nimesema, hebu niweke hiyo kamera vizuri juu nataka kujua nini endelee huku. Nimekuwa niko pissed off sana. Baby, Jay, what's going on? Mtu sasa hivi amejua meza, si ndio? Mtu amejua meza. Ndio sasa atakuja mtoto. Ama anasema nini? Okay. Drama. Na wewe pia umekuwa mpole, unataka kukaliwa, utakaliwa mpaka lini? Si huko mpole. Ni nini? At some point, siwezi pigana na wanawake, unajua. Pigana na wanawake aje. Unafaa tu kuambia mtu life. Si kushinda umefeva mtu, umeoa, amekuzungusha, amekuzungusha. Mara yuko hapa kwa nyumba, mara ameenda sijui. Alafu tena baadaye amelelewa mtoto, baadaye na kuja kuchukua mtoto ataenda US. Huyu mtu atoki hapa baadaye. Information atoki hapa. Na wewe pia umekuwa hapa iskando yote kiendelea. Na hata uwezi hata chukua simu hata unipigie. Eh, mimi nashukia hapa. Muulize kama wewe nionyeshana hapa kwa hii kamera. Ndio huyu, muulize. Lakini si unaona kila kitu. Anaona anajiweza peke yake. Kuja baby, si unasikia kila kitu yenye inaendelea huku. Mpaka mimi naona vitu YouTube. I'm like, "Eh? Ati nani anaenda US?" Na mtoi. Hajawahi niita hivi akaniambia kuja shema hapa nimekazwa hapa nimefanyiwa nini. Hajawahi niita hata. Ndio huyo. Mara dadanya. Ananiambia shem vile ati penye mbele amekuwa akisema kuhusu mtoi. Najionanga tu YouTube. Hajawahi niita. Nilimngoja nikangoja nione kanda hiyo. Lakini wewe ndugu kuja kuniwakisha moto. Okay guys, eh? Sioni haja ya tugombane, sioni haja ya nini. Kitu hiko ni I don't think kama hivi vitu vya shoot ningefaa kuongea hapana. Eri kila mtu ajue tu kweli because watu wanaweza dhania kuna kitu nenda juu. Mniambie tu kweli, kusema tu kweli, since mtu amekuwa mdogo tumekuwa na yeye hapa akitosha na mtoto kama huyu tunakaa na yeye, huyu anamchange napi, tunamwosha, tunamshughulikia hata kama ni kwa kwenye na kuanga nakuja tunatembelea mtoto hii. Sasa mtoto ndo amekuja amekuwa mkubwa, ndo mtu anataka kuja kumchukua aende na yeye. Unajua je aende kuoleka kwenye anaenda. Mtu kama anataka kumarika, si akuja umari. Kama anataka kuenda aende tu kivyake juu uweze jua kwenye utapia na huyu mtu yeye atataka kuishi ndani gani huko. Si ati atakupea. Na huyu mtu pia atoki hapa hata kidogo. Atoki. Bendi hata atanipigia juara. Mimi hapa nashangaa what's going on. So na mbili. Ah, acha tu ni call. Tujue kati ya wewe na yeye na danganya acha tu nimpigie juu si okay nipigie kuja hapa tuone si mama anakuja acha kuja tuone sawa acha tuone business yao mali imefika sawa mtoto anayeacha sawa you guys I'm sorry for what okay nimekuwa sasa sikuwa nataka unisaidie kwa hiyo sasa inakuwa sio ndio tumejileta si ati wewe ndio umetuita ni sawa okay tufanye hivi. Hawa watu ni, they are very crazy. Wacha tuone craziness yao right now. Mwewe wanesha kukalia, kwa kuna wogoka,
mpaka uwezi toa sauti kwa hiyo day. Sasa sisi na wao. Mpaka yeye anakujanga na rende yake, juu yako na familia yake, kwako na watu wake, wanaona wewe ni kama una mtu wanakubeba venye wanataka, eh? Wanakudharau, wewe ndio everything kwa hii nyumba, wewe ndio kumweka mpaka hata angeongea tu ponge mpeleka hata chuo. Hmm? Ungempeleka wewe mwenyewe na umlipe na umsimamie kila kitu. Kulingana na venye najua kwa tuna roho ya kusaidia. Lakini ana kuwa na madharau to an extent ile. Sasa hapo venye amefika amelishwa amekuwa eh. Sasa hapo ndo ameanza kujiona. One thing na kapo. You are nothing. Okay, guys eh, unajua. Yeah, ende tu venye nataka kwenda. Hebu mkola haraka akuje hapa tuonane na yeye. Shem. Kuna kunishem sahi. Si ndio tumejileta. Ndio nipigia simu kaniambia Shem kuja mali fulani na nimekazana hapa. Jana kwa ngana waogopa. Wamemtalia. Atakupigia saa ngapi? Mali uko na shida amenipigia simu kila saa. Oh, ati anasikia mtu anataka kuchukuliwa. Anachukuliwa akienda wapi? Anaita mwanangu ni Bella. Hakuna. Hakuna mali anaenda mtu wewe. Tubwa rakisha. Hiyo namba yake. But hata hivyo guys, si sitaki tu igwe na. Sitaki. Unatakaje achukue mtu aende na yetu kutumia. Okay, hata miss this. Hata that struggle. Hata miss this support. Na mbona utaki akuja hapa? Ni vinyi mimi najua watu ni crazy. Like they don't think. Kwani unawaogopa? Si waogopi. Okay, masi sawa. Wacha basi tu handle kifamilia kisisi. Tusinini tusieke anything. Mbona tusieke hapa na ndio kiekanga ya kwanza hapa? Kaunge takanga hii kitu iko ya mtandao mbona uliyekanga? Okay. Na ile hiyo camera hii face kwangu juu. Nataka pia wanione wajue anapanga na sister yake pia. Si ati hivyo venye wanataka kutubeba. Ayaye. Na wewe mtu yatu kuikani kwenda aende kani kumarika marike. Akayapa ama aende. Hivyo tu. Nguka baby. Juu. Sasa hii inapigia nani? Huyo Bella. Hello. Hello chef. Sasa. Kwa sana. Mkoza wapi mnaweza fika huku hivi? Amekata simu. Ananikatia simu. Ah. Yeye ndiye amekukatia. Ni. Udema sinijaribu. Hello. Yes. Hello chef. Mko wapi sasa hizi wewe? Niko huko mara daima. Unaweza fitfiti hapa hivi kwa Keza. Kwa Jay. Kwa Jay. Maybe kama ni unaweza kufikia fitfiti hapa. Hebu piti hapo na tunataka tuongelelee issue nitakuwa nitongelelee na niko na haraka nitakwenda. Dakika 10 hivi na Wewe kuja kama unakuja. Si hadi tunabembelezana pia ni. Ndio mmezoesha watu kwa beba mgawano. Shida ni huyu mtu mwenye unasikia huo. Kama umesikia wakitaka kugombana hapo, huyo sasa ndio shida. Kwani ni anaoneka huku ama nyuma? Shida na sio Bella. Bella kitu iko ana control akili. Si mimi ndo nawaambia hapa. So, huyo mwingine pia ndo anakuja kukoroga huku. Huyo ndo sasa ndo was. Sasa anakoroga juu ya nini? Mimi aje nikoroga. Acha kuja. Na sasa mtu anachukua apeleka wapi? Eh? Aenda naye. Alafu wewe utakuwa unamwona. Na wewe dai mwana itaisha hivyo. Hello. Twenty minutes. Sumwambia nyamaze ama ni yeye anataka kuongea mpe simu tuongee naye. Anataka ananiambia ananikomanda ni nyamaze. Ni nini unaongelelea? Ni wewe ulikuwa unaongea na wewe? Ni wewe nilikuwa naongea na wewe? Kwenda huko mimi hata sikucheza kwa nani. Shida yako ni nini? Wewe nimeita ama nimeita Bella? Huyo ni ule. Hebu kuja hapa unakuja na usikuje na wewe kisirani hapa. Nimekwambia. Watu ni kisirani tu. Acha tuione vizuri. Uwaita hapa. Acha tuione pia sisi ni kisirani. Juu hata mzee kisikile mambo inaendelea huko. Kisikile mambo inaendelea huko. Kwa hivyo ulikuwa unakataa kutuita juu hao watu ni kisirani. Na kwani wewe umeoa nani? Ni watu wawili. Masi hii ni shida yangu. Shida yako si yetu. Najua uko na zako, ule uko na zako pia. Yeah. But sasmini poa kushare ile staff mtu anapitia anampeane maoni
lakini si mtu akuje pia akaeni kama anakuja huko juu sasa sister yangu ameoleka huko na kujana na kwa ni kama sasa mimi ndo kusema kwa hiyo nyumbaji na pia nyinyi mnajionea kila kitu kwa nyenyene leo na mmetulia tu pia huo waambiangi umeamua kuishi kivyako uishi peke yako una bebo ujinga na kila mtu mwenye ametoka tu huko ni kubeba ujinga na kukuona ni kama una sei aje sieti sina sei mwana ume ni kujiongea ambia mtu staki hivi na staki hivi ike jani yako so ukianza hivi mapema hivi kukaliwa na watu na kitambo ufike ile rugi ya kina babe yetu suwa kwa washa kumaliza wewe suwa usikubali story kaa hizo niya rasi ya ziko kwanza mamu saya kisikia hile mamu inaendelea mi mwenye na jionya vitu YouTube can you imagine that? Yeah, no. Okay, sis. Tuzingine ara sis hapo kufanya. No, na ndio mimi nakuuliza. Okay, reason ya kushoot ni kwa gani? Reason ya kushoot ni watu wajue kweli. Watu wajue kweli juu mtu anajifanya kwa vizuri na yuko vizuri. Vile wana tembe huko nje wakijifanya wako poa. Watu wajue kweli that mtoi tumekuwa naye hapo for that long tangu azaliwe. Tumeishi naye vizuri na ude mwingine na ude kama anakutulia hapa kwa Kenya atulie kama atakwenda aende kivi yake mtoto acha hivyo na kama ni kuoleka akae na wewe kidogo ni bwanake lakini si ati kukukalia mtu aamke hapa aende karibu 6 months ameenda. Okay, unajua kitu iko mimi sikuwa napingana na yeye kwa sababu alikuwa anafaa aende US sijui kama bado anaenda ama ashaacha but kwenda US. Ni mwangangi na the last time kwangia na yeye kwani ilikuwa ilikuwa kwa juice. Ilikuwa hapa. Unaona. Hadi ndo anataika. Ah, wengine ndo wanampressure kuja chukua. Hapo kijana akaona hapo juice kana kuja ati wanapost huko vitu watu wanakuja wanataka mtoto wao, wanataka mtoto wao mgani. Mimi hata hivi nimepata off gani. Sipo. Mimi na hata hapa. Naam. Ana mimi ni sikwapo. Mimi ndo nazuka. Kasi tu. Wanakuja kupigia kelele mpaka wanakuja mtu anaenda huko. Wanakuja hapa mimi sina kitu. Atunaito. Mimi sibaki na baki kufanya. Ni nini man? Yeah. Sio nini? Nikwambia. Baki mbaya baki. Nikimaliza. Fanya nataka aje. Amenifuata mpaka mimi sibaki na baki kama nani. Si mimi nataka kuongea na Bella. Siutembee. Ingia basi kama unaingia. Useme shida yako. Kwani shida yako pia ni nini? Wewe umeona tu ukiniona mimi nafaa shida. Ni nini? Wewe ndio shida. Mimi napiga simu. Uko na heshima hata. Heshima ya? Nzuri. Si nyamaze kwa leo hata. Ni nyamaze. Tumejua. Tabu tunaletea huko kisiri. Mimi hata siwezi waletea kitu. Tuko na zetu zimeisha. Hizo ni zako, hiyo ni zako shauri. Unataka aje nimeita mtu angalia kuhusu issue ya mtoto wake. Na sisi lazima nimfuate. Lazima nimfuate. Muulizana yeye. Mtu wetu ni damu yetu. Muulizana yeye. Na unajua kwa nini unakuja kuja kwa mama mtoto? Sasa bwana anashinda ameniongelesha vibaya. Tumekubaliana ukija kuna nyamaza. Na si umwambie basa nyamaze. Wewe si nyamaze. Sasa kiongee si nyamaze. Sawa basi nimenyamaza. Wewe unaongea basi kwa story by the way. Shida shetani, shetani anakuanga ametokea wapi? Sharon. Oh, nimenyamaza. Mimi sitaki nisilani. Nikwambia. Nikwambia. Na ukikuja lazima ukuje na huyo. Amenifuata tu. Ananifuata aje. Najua miskeni. Kwani ulikuwa mnamuita kumpatia lectures? Shauri na kwenye mazo kila unaweza kusukuta hii. Mimi nataka nikuwe swali. Si lazima pia mimi nikuwe baba mimi niko na kwa barabara. Nataka ni nani shauri? Nataka ni nani wewe? Nataka ujumbe mdogo wa nani? Muuliza ni wake. So tunaongelea issue ya mtoto. Ni sawa nimesikia basi. Wewe ndio shemeji. Ongeleeni. Wewe si shemeji. Kwanza uhusiani kani na chochote kwa hii nyumba. Hata si usiki. Hebu toka wewe. Labda kwa sababu kwa sababu. Mimi ndio natoka saa hii. Hata mimi nitoke. Unatoka na wewe. Mimi si nani. Niko toka nje. Unajua hapa nani? Usiniguze. Uko na dhahabu ama unatoka nje. Usiniguze. Unafikia huko kwa nani? Usiniguze kwa fini nitakubomoa. Masu ni mama saa hii. Okay, okay. Unakuja kukaa nani? Hapo tukijana. Hebu nipumue mara tatu. Nataka hii kitu ikuwe kitu. Sharon, breathe in. Wewe uliza huyo mtoto. Breathe out, Sharon. Ana chukua simu zako kuinjo unapigiwa. Sharon, breathe in again. I'm okay. Okay. Sasa sawa Sharon, tumekujua jina lako ni Sharon. Sawa, tuambie. Umekuja kufanya?
hii story yenye ya mtu hii ya tunaenda shule. Unataka kwenda na yeye, mbona uwezi? Wacha mtoto huku na uende tu kivyako kwa mkono. Hapo unataka bwana huko pia vivi bela. Tuambie tu kweli. Bwana ni Yesu. Mimi siwezi. Wacha ngai. Bila huyu ni nani?
Bella huyu ni nani? Nini nini by the way? Nini nini? Kwani nakaa sikia kro kama wewe? Okay, before nipikie jeje jawabie vinyo nilikuwa kibihi. Nakaa sikia kro kama wewe. Na sasa na yeye. Ukinipigia simu nimekuwa naye. Sasa nimesikia wenye mimi hapa alichukua simu akakuongelesha vibaya. Nili apologize for that. Endelea ku apologize. Jifanye mzuri. No, and hata hiyo carpet kumbe ulikuwa umebeba ni hapo ulikuwa unaleta. Unaanza kujifanya mzuri. Hey! Woi! Ana gretenya hata huko. Woi! Wewe kama unaenda, wewe enda lakini mtoto lazima aende. Hakuna mtoto anabaki hapa. Anabaki hapa. Sasa hapo ni wako. Na ni wako. Hapo ni wako. Ni damu yangu. Juu ni damu yako wewe ulikuwa hapo ndani. Eh, nilikuwa ndani, nilikuwa huko mlevi. Ndio kibishana. Unavuta heri kikuja. Eh, heri mlevi kuliko mwenda wazimu. Nafanya hivi. Kwenda wewe unaenda. Bella kinyo nafanya hata kama kipoleko kae huko. But mtoi hakuna mali hapa. Ati mtoi. Wako wako wapi? Mtoi hakuna mali hapa. Kila mtu akae na mtoto wake tafadhali. Mama na mtoto wake. Na mali amepiga simu kwa. Anampigia tena saa hizi. Endeleeni kupiga hata sisi tuko nao. Alipo huyo mtoi anaenda. Lazima ataenda. Hivyo. Eh, hapo ataenda. Sharon sini swali mimi ninapewa na mimi ninaambiwa nafanya nini mimi? Oh, si nilikuwa ninajibu kwa sababu pia kuna jibu si mimi naambiwa. Jibu basi, jibu basi. Kierere ya mdomo inakusumbua, jibu basi. Nimekuachia. Jibu kila kitu hata kama ni amate jibu, hata kama ni basi tamaza basi. Niko nimeitwa hiyo. Nisije na wewe. Watu walifanya wedding wanakaa sijui. Ili hata mbwa koko zenye zinatembea. Wewe kwanza ulifanya moja. Umeifanya moja. Sisi nimejigamba mimi sijafanya wedding. Na sasa unawashwa na nini hapo? Hata ulifanya. Inakuhusu nini? Unataka kuona hizo picha mpaka usiwe. Nitampiga. Unaona yuko funga mweke hadi hivi. Unampiga teke moja huyu. Ati teke. Utamuokota huko nje. Unaona ati yeye. Teke. Huyu. Mimi. Wewe wako sijui unaokota hadi wewe. Sioge kitu inaisha. Wewe pesa zako zinaisha. Shikona kashara. Ati teke. Sawa, okay. Unaongea na nidharau. Okay. Unanidharau. Tunakudharau. Sawa, sawa. Guys. Unajua sawa. Haya, haya, haya. Nyamaza mkoongea. Sasa huyu akaanza ametokea wapi? Kwani kuna speaker hapa? Hatutapigiana kelele hapa. Okay, lakini speaker zinyamaze basi. Kaa yako. Sawa. Asante. Haya. Ni kwa nini kana nasikia tu kutapika? Mimi hata nisha kutapika. I told you. Unataka kuoleka kwa hii boma ama boma gani huko na boma hapa? Boma ziko. Ah, unataka kuoleka kwa hii boma. Speaker uweke chini. Punguza bezi ya speaker. Unataka kuoleka huko. Sawa, boma. Wewe umeoleka na hizo mikia zako zinafika kwa sawa, ingia zimefika mahali zako shuka tutoshane tafadhali. Hadi hata nikae tu hivi. Nasema shuka hivyo juu wa afford kushuka mikia kama mimi. Mimi siwezi hata kitamani, siwezi tamani. Au sitamani. Nikala utakuna bangi. Acha na huu mvuta bangi. Sio ndio mvuta bangi. Jione kwanza. Look at your hair. Utatafuta nafasi utake kuongea na dadako mkubwa ama shemeji yako utakuja kibiako ambaye yuko kwa marriage umekutuma ambaye yuko kwa marriage ni fanya aje mchukue sasa hivi si marriage ni marriage sawa wewe toka tu wewe nitoke kwani niko kwako uko na heshima msichana sema kwa mzee niko kwako si pia wewe una dadako uko na heshima hapa ndio umetukuta na utaanza bisirani hapa ni wewe umeniachisha kutoka hapa ni niko kwako mimi siko kwako toka ni siko kwako hapa ni kwetu sawa Hapa ni kwako. Ndio kwanza na huyu. Ati kwani kwetu ni kuisha. Hata hii pia ni damu yetu. Yenye zingine sikio na zinakuanga zimetokea watu. Eh, hata ndio ile damu yetu. Unanifukuza hapa kama nani mwanzo sasa ndio naweza kaa vile na. Tunaweza kutoa mbio mbio. Usifanye hivyo wewe. Toka na yeye basi. Ama eh, ati hai toka na yeye. Toka na kimya kinyinyi mlisu. Toka na yeye. Ati nyinyi mnifukuze. Mimi hapa bila ukienda Toka kama anzi mimi siwezi toka. Toka kama anzi mimi siwezi toka. Eh.
nitakwama kama anzi mimi siwezi toka. Acha nifanye aje nichukue mtoto. Tafadhali. Kitatoka wote. Sawa, msitoka msikujie mtoto. Eh, kuna evidence, kuna evidence na kuna chenye mtasaidia evidence ya nini? Mtoto ni wako. Sasa hiyo information ndio damu yako wewe mzaa. Wewe sema tu tusiongelee. Important mimi hapa niongee. Important ya nini? Kwani sikusikia? Sikusikia ni mimi. Kwani unadhani hizo miaka 3 hizo fio yote yenye umelipiwa huko hizo si pesa? Yeye umeitiwa hapa ndio nini? Wewe ulikula riba. Hata kama si mimi, hata kama si washa na nini? Inanimasha kwa sababu umekuja kufanya hapa upuzi. Sawa, kama anaenda aende tu kusoma. Si amelipiwa huko shule aende. Si lazima aende na mtoto. Kati mama, mtoto anaenda kusoma. Ati hata kama nani? Hai. Sawa, guys. Wewe umeitiwa hapa kitu. Mimi nilikuwa nimeitwa. Na si lazima nini kufuate. Mnanipigia kelele. Tafadhali nimekuambia time yenye utapata uone unataka kuja kuongea na wewe wako ama vitu zako. Labda mumpigie kama siko. Sawa. Utakuja. Sawa. Tafadhali huyu bodyguard wako. Wewe ndio masina. Wenda, sawa. Hata unakaa tu sikia ile toni shetani. Hata tu ya shetani. Hata tu nikae kwa shetani. Ni lazima utangulie nyumba. Mtangulie haya. Haya, sikia kroba, hii nimekuachia nyumba sikia peleka huko. Na ma yellow pink. Nyamaza basi. Wow. Ah, sikwe ni madharau sasa. Sikwe ni madharau juu mimi ni madharau na kunyorosha bare moja. Hati mimi sikiele. Mimi! What? Atana, fanyeni aje. I'm sorry guys. Lakini watu naishi nao. Hizo madharau. Hakuna madharau. Naka isko lazimi fikima. Baitha lazimi. Lazimi fikima. Ataka utaki kukuleta hapa uja. Hano watu nakane wao. Madharau. Hini mpaka ni kishuwa na sauti. Madharau hiyo ni madharau ya inagari. Hiyo ni kukosea mtu heshima. Lakini mtu heshima kwa chukumu. Kwa metu wakidu hivyo. Aende kama anataka kuoleka na huyo